Heyo, mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Jina langu naitwa Gwiji la Vipaji. Gwiji la Vipaji ni msusi wa nywele za aina mbalimbali, lakini pia Gwiji la Vipaji nafundisha ususi kwa wale wanaohitaji kujifunza ususi. Na kwa mahitaji ya kuanza dread, kurepair dread, kuunga dread, lakini pia pamoja na kufumua dread, Gwiji la Vipaji nafanya pia huduma hizo. Lakini ndugu mtazamaji, kwa mahitaji ya huduma zangu unaweza ukanicheki kwa namba ya simu ya 0712644408, 0712644408. Vile vile inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Instagram ni Gwiji la Vipaji Dreadmaster TZ au Gwiji la Vipaji mtaji kipaji. Facebook pia ni Gwiji la Vipaji. Hivyo jambo la msingi ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambazo nitakuwa nikiziweka katika channel yako pendwa ya Gwiji TV. Asante, tukutane wakati mwingine. Usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Asante. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.